Na karibu katika dira ya magwiji michezo, mimi ni Art I Lemoka. Na mchezaji mahiri wa tenisi humu nchini Angela Okutoyi ana matumaini makubwa ya kufanya vyema katika mashindano yake ya nne makuu ya tenisi mwaka huu atakaposhiriki kwenye mashindano ya US Open ambayo yameratibiwa kuandaliwa kati ya tarehe 29 mwezi huu na tarehe 11 mwezi ujao katika uwanja wa tenisi wa USTA Billie Jean King jijini New York. Okutoyi amesema ananuia kufuzu kwa mechi za robo finali, hasa baada ya kufuzu kwa raundi ya tatu kwenye mashindano ya tenisi ya Australia. Mchezaji huyo alifuzu kwa mechi za raundi ya pili kwenye mashindano ya tenisi nchini Ufaransa, lakini aliondolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye mashindano ya tenisi ya Wimbledon. Okutoyi anatarajiwa kusafiri hadi Canada kushiriki katika mashindano ya chipkizi ili kuboresha ujuzi wake kabla ya kusafiri kwenda jijini New York kwa mashindano ya US Open. Mashindano hayo ya US Open yatakuwa makala ya 142 na mashindano ya 4 na ya mwisho makuu mwaka huu.